Mwaka 2008 zaidi ya miaka 10 iliyopita, si ndivyo? Magufuli alikuwa rais, Nyeti alikuwa mkuu wa wilaya, alikuwa mwalimu wa sekondari huko Sengerema. Emmanuel Mole alikuwa ni mtoto mdogo, kwa hivyo hiyo si ya disturb sana, tulishinda kama kuihai, lakini unajua investigative journalism, vitu kama hivyo kawaida kutokea tu. Lakini cha kubwa ni message na kuona na nini. Na hii sasa kwa sababu wengine wamechelewa, tunaomba turudie.